Thank you. How much is this? Pesa ngapi? Oh, pombe undi ana deal na pombe. Niko na yangu hapa. Mwenyezi Mungu arudishe mahali natoka. Mwenyezi Mungu arudishe fasi. Asante sana. Asante sana. Takuwa nakuja. Vitu vyangu. Unde ameniropotea pesa hapa nilikuwa nimesahau. Kwa asante. Relax. That guy is so honest. Nimeangusha pesa akaniitia. Opa na kramba tika. Huyo jamaa amshtua. Okuona? Ambika arenge arenge yake. Imagine. Lakini anto mimi ta percent Okuona? Atoleta kuiwa ni ngiri 500 jao. Kanda enda kurakuriwa ndipo.